badala yake utakuwa ukitumia Mp3, na uwe umehakikisha kwamba umechomoa zile nyaya za mwanzo za auxi. Kama kuna connection yote ya auxi au Mp3 ya mwanzo iliyoharibika, basi ni ya kutoa. Ana hivi jamaa wakati Mp3 nani? Yes guys, karibuni katika channel yetu. So leo tunaenda kuunganisha Mp3 kwenye subwoofer actually au amplifier yoyote ile unaweza kuunga Mp3. Mp3 ambayo tutaunga ni hizi za kawaida, mara nyingi zinapatikana katika maduka na nini kama hiyo hapo. Inaweza ikawa na bluetooth au ikawa haina bluetooth, lakini utatumia tu kawaida kama Mp3 zingine ambazo unataka kuweka kwenye subwoofer ambayo haina, au hata kama aux zimekufa au system Mp3 yake imekufa, unaweza ukaunga hii Mp3 player. Okay, so hapa ni nayo tayari ambayo nimeshaunga. Hii hapa ni kama hiyo, lakini tu nataka nionyeshe ni namna gani ambavyo unaweza kuunga step by step na vitu gani vya msingi vya kuzingatia ili kusudi tuweze kufanikisha. Sasa subwoofer yetu ni hapa. Utakuwa umeifungua, usiofu kuhusiana na kwamba zinakuwaga zinatofautiana motherboard, okay, au circuit zinakuwa zinatofautiana. Huwezi kuta subwoofer zote zimekaa katika muundo sawa. Kwa hiyo nikisema nitumie uzoefu nikakwambia nikakuonesha tu unge hapa na hapa, baadaye utakuja kusumbua, utakuja kukuta mfumo wa subwoofer zingine imekaa tofauti. Sasa mambo ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, tayari kuna vitu unakuwa umeshaelekezwa. Cha kwanza ni hichi. Hii hapa ni ya moto. Hii hapa ni ya moto, hizi hapa ni za sauti. Hizi hapa ni za sauti. Kwa hiyo jambo la msingi cha kwanza ni kutafuta moto. Ambao ni huu hapa. Sasa moto unatafuta wapi? Kwenye circuit yako. Kuna njia mbili za kuweka moto. Njia ya kwanza, unaweza ukatumia regulator, ambayo hiyo ipo actually kwenye subwoofer yako, utaikuta, ambayo ni hii hapa. Hii ndio regulator, utaikuta hapo. Kwa hivyo hii regulator huwa ina produce kiwango cha moto kulingana na wewe unavyohitaji. Na hapa mara nyingi kuna pati mbili tu. Upande wa kwanza wa regulator, ukiacha hapa katikati ambayo ni ground, utakuwa kuna upande wa kwanza huku, upande wa kwanza hapa ambao wenyewe una produce volti 5, lakini upande wa pili una produce volti 12 kushuka chini. Otherwise mara chache sana utakuta kupanda juu ya volti 12. Kwa hiyo unazingatia tu hizo sehemu mbili, utaangalia Mp3 yako inatumia voltage ngapi, okay? So zingine zina support volti 12, zingine zina support volti 5. Kwa wewe utaunga mguu mmoja hapa kwenye ground na mguu wa pili kwenye voltage ya upande ambao wewe utatumia kwenye Mp3 yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia volti 12 au volti 5, okay? Ukitaka kudhibitisha utapima kutumia multimeter. Ngoja tupime. Ngoja tuwashe subwoofer yetu. Okay. Then tutapima. Sorry. Okay. Utaseti kwenye voltage direct current DC. Okay. So utapima. Then kama jinsi unavyoona regulator yangu kidogo ina shida.
ina shida regulator yangu. Kwa hivyo, lakini ile ambayo utakuta ni oji, kwa mfano hii ya kwangu ina hit kidogo, ina hit. Na hasa hapa nitaibadilisha. Lakini wewe utakuta katika upande wa kwanza, yani hii regulator sina miguu mitatu, wa katikati ni ground. Nimekwambia wa upande mmoja wa kushoto maybe utakuwa na voltage 5 kushuka chini, lakini upande mwingine utakuwa na voltage 5 kupanda juu. Kwa hiyo utachagua Mp3 yako natumia wapi na utapima. Make sure unapima kulingana na voltage ambayo inahitajika kwenye nani yako, au pia ili kujua upande upi una voltage ambazo unahitaji. Then utaunga waya hizo. Sasa jambo la kuzingatia kwenye unapounga ni hasi na chanya, na hasi na chanya unazijua kupitia multimeter ambayo utakuwepo inakuonesha upande huu ni hasi au upande huu ni chanya unapopima. Hilo ni swala la msingi sana ili usije kuunguza Mp3 yako. Watu wengi ndio wanaunguza Mp3 hapo. Wana interchange. Unaona wakisha interchange Mp3 inaungua. Ni rahisi sana kuungua. Kwa hiyo unazingatia hilo. Mimi kwa upande wa subwoofer yangu inayo connector hapa ambayo ni ya moto. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nimeunga hapa. Hizi nyaya ndio zimeenda kwenye Mp3 za moto. Kwa hiyo nimesha hapa ya kwangu inayo. So mostly unakuta zingine hazina au zinatumia tu ya transformer hapa basi. Haina waya za huku, utakuta ziko kwenye former nyingine ya kuchomeka. Basi baada ya hapo hatua ya pili ni kutafuta sasa waya za sauti ambazo cha kwanza natumia hii kuelekeza. Utakuta ziko kama hivi. Huu waya mwekundu ni antena. Kwa hiyo huu utauseparate, utauacha tu ni antena. Lakini hizi tatu zinazobaki, huwa katikati pia ni ground. Alafu hizi zingine ndio za sauti. Sasa hapa muhimu ya kutafuta ni hii ground kwanza, mahali pa kuweka. Utazima subwoofer yako. Na make sure umezima subwoofer yako. Then utachukua multimeter yako. Ingawaje kuna namna mbili za kupata sehemu ya kuweka huo waya, okay? Ila hapa hii ni njia rahisi zaidi. Utachukua multimeter yako, waya moja utagusisha kwenye hii, utagusisha hapa kwenye aluminium, then mwingine utakuwa ukitafuta hapa. Wakati huo umeseti kwenye continuity, utakuwa umeseti hapo kwenye continuity, ambayo itakusaidia kufanya nini? Kudetect ground connection, okay? So utagusisha hapa, then utagusisha kila mahali mpaka upate multimeter yako inasoma. So kwa mimi tu kwa haraka ilisoma hapa. Unaona ilisoma hapo. So nisipoteze muda, lakini wewe utatafuta kwenye hiyo circuit yako mpaka isome hivyo. Isiposoma hivyo huwezi, maana yake hiyo ground lazima uipate. Unaona, hiyo ni njia ya kwanza. Utatafuta ground namna hiyo. Sasa njia ya pili ya kutafuta ground itaambatana na jinsi utakavyopata waya wa sauti wa bezi na stereo, ambao utawasha subwoofer yako ili kutafuta hizi mbili za pembeni. Nimekwambia hapa kuna ground ya katikati, kuna bezi na stereo. So utawasha subwoofer yako. Njia rahisi, nakupa njia rahisi ya kupata. Utachomeka Twitter, utahakikisha na kwenye bezi kunafanya kazi vizuri. Okay? Then utatumia kidole chako kugusa wakati huo umewasha subwoofer yako. Utatumia kidole chako kugusa. Unaweza ukalamba kidogo na mate ili kusudi isikike. Hapo iko ni na wewe umeweka sauti hapo. Unaona na detect hapo. Unatumia nani kidogo, ongeza sauti kwa hadi mwisho.
hapo utaona ina detect, then utaunga huo waya mmoja wapo, hiyo haita nani, utaunga waya mmoja wapo ambao kwa mimi hapa nimeunga hapa, ndio palipo detect hapa. Wa kwanza nitaunga hapo, lakini wa pili utagusa tena, utasikiliza Twitter inalilia wapi, au kama ulianza na Twitter basi base inalilia wapi, utaunga waya wa pili. Waya wa pili mimi sikuwa nimemaliza kuunga hapa, ngoja niunge. Okay. Then kama unasikia hapo inaingia, then utachomeka nani yako flash au hata FM radio. Utasikia driver mount kama hicho hapo. Kwa hiyo ni very simple, mambo ya kuzingatia ni very simple, mambo ya kuzingatia ni hayo, jinsi ya kutafuta nyaya za sauti na moto. Kwa hiyo moto ni kuzingatia, ni muhimu sana, kwa sababu sio kaja kupunguza Mp3, na ndivyo jinsi ambavyo unavyoweza kuunga subwoofer yako. Hapa mimi nimekwambia hii nani imekufa hapo, hiyo regulator, na mara nyingi ikifa utasikia tu inalia, inatoa miluzi na nini. Sasa ukishaona kitu kama hicho, ama ukakosa jinsi ya kuunga moto, unaweza kutumia chaja kama hii, ukaifungua unaona utatumia hii. Kitu ambacho utafanya, nafikiri umeshanielewa, huu moto lazima uunge kwenye direct current ambayo haijaregulatiwa bado. Manake unaweza ukaunga hapa, au ukaangalia hizi nyaya hapa pia ambazo zimeingia kwenye transformer, ukaunga kwa kupima na multimeter kwamba ni voltage za umeme wa AC. Yani unamaanisha hapo voltage kuanzia 100 mpaka 250 zinaingia hapa. So utaunga hapa na hapa kama jinsi ilivyo kwenye chaja yako, alafu hii volti 5 utaunga kwenye hiyo Mp3 yako. Hiyo itakurahisishia sana wewe, na mara nyingi radio inakuwa imetulia sana na tunakutoa sauti nzuri kama ukitumia hii kuliko hii ambayo inaregulatiwa kupitia regulator. Okay? Ana hivi jamaa waka ni Mp3 nani? Ukisha kuwa umeunga Mp3, aux haitakuwa inafanya kazi. Namaanisha hizi nyaya za nyuma za kuchomeka deki labda au kwenye subwoofer na kadhalika, hizi hazitakuwa zinafanya kazi tena. Kwa hiyo badala yake utakuwa ukitumia Mp3, na wewe umehakikisha kwamba umechomoa zile nyaya za mwanzo za aux. Kama kuna connection yoyote ya aux au Mp3 ya mwanzo iliyoharibika, basi ni ya kutoa. Okay, kwa hivyo ndivyo utakavyokuwa ukitumia Mp3 player yako kwenye subwoofer na ikawa shwari kabisa. Jambo lingine, utaona imetulia kabisa ukiwa umeunga
volti 5 za kwenye chaja, ambayo unaweza ukachomoa tu chaja ukachomeka ukaunga hapo kama mimi hapa, lakini unapima ili kusudi kuona sina chanya. Umeona kwa hizi ambazo ni new model, hizi ambazo zinakuwa zenyewe zina USB moja kwa moja, hizo za USB, lakini za chaja kama hii unajua sina chanya. Mimi ilikuwa haifai kwa mbovu, kwa nikaweka ni hivyo. Unaweza ukacomment hapo chini kama utakuwa hujaelewa mahali, then tutakusaidia. Karibu sana.